ili jamii na community, jamii na national police zetu wakutane waongee. Jina yangu naitwa Ahmed Ali Farah. Nje kwa mimi tupo. Kwa muda mbeleni sasa kulikuwa matatizo ilikuwa zaidi Mandera, lakini wakati huu imeimprove. Inaenda chini. Bali kidogo tu raia na security bado hawajaelewana vizuri. Kuna pande ya uhalifu, pande ya makabila wanapigana. Sorry, nimefanyika kuwa na awareness. Tulikuwa na awareness nyingi, mawaidha nyingi, kufundisha wananchi haki yao, wajue shida iko wapi, hasa katika security na raia. Sisi tume implement on the ground kwa kila kituo, location to sub location, watu wajue their own rights.